paledi la Manchester City mara baada ya kutoa taji la nne la ligi kuu soka nchini Uingereza. Ni paledi la Manchester City, kikosi kilichopo chini ya kocha mkuu Pep Guardiola, na wachezaji wengi mahiri ndani ya kikosi hicho wameisaidia klabu hiyo kuweza kupata matokeo mazuri, lakini mchango wa mashabiki hautoweza kuwa nyuma kabisa na uweze kusahaulika katika safari hii kubwa ya mafanikio ya Pep Guardiola, moja kati ya watu ambao of course na wamekuwa na uwezo mkubwa wa kulisakata soka. Lakini pia tunavyozungumzia Manchester City, tunazungumzia klabu ambayo imekuwa na kesi nyingi sana za matumizi yaliyozipita kiasi ya klabu hiyo. Inasemekana wana takriban kesi 115 za kuweza kufukuzi. Hukumu hiyo inaweza ikatolewa muda wote na saa yoyote, lakini speaking about Manchester City, tunazungumzia na moja kati ya klabu ambazo ziko very strong economically, na tajiri wa klabu hiyo anafahamika kwa jina la Sheikh Mansouri, kijana kutokea pale maeneo ya Uarabuni. Ni moja kati ya watu pia ambao of course wako vizuri sana, ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuhudumia mchezo wa mpira wa miguu. Pesa alizonazo